بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. من جوزان جو اسلام وافريكا مشاريكنا يا كاتي ناوت وانا وزنجزي الوقت سويل دنيا نكوت تويتو يا ليه ونيكتوكا وزرع وقف يا مصر نميني ايمي الاصل تشوكي كوتش الازهر سيما لو زكي افريكا ناو تبهي ان زنجزي جو يا معنى شهاده ندراجة زام شهيدي مفهوم الشهاده ومنازل الشهداء. الحمد لله رب العالمين سفزات جاي ما نزاك من زمون تكوفو ملم ليز وبيوم بيوتا انا يسامى كتاب تشاك كتكوفو والشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم نما شهيد بلي يا مولاوا مليزي واو تطات مليب ياو ونور ياو لنين الشهداء يا كوانبا كنا مungu mwingine yote anastahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mtukufu yeye pekee asiye na mshirika wake. Nini shuhudia ya kwamba bwana wetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Hakika Mwenyezi Mungu mtukufu ana waja aliyowachagua na kuwatengea shahada ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu waliaalama Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada. Ili Mwenyezi Mungu awapampanue walioamini na awatiue miongoni mwenu mashahidi. Na kutokana na utukufu wa jina la shahada, basi maana zake zimekuwa nyingi, wao ni mashahidi kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu na malaika wake alayhi salam wamewashuhudia wao kwa pepo na kwamba wao wako hai kwa Mola wao, wanaendelea kuruzukiwa na wanashuhudia yale aliyoandalia Mwenyezi Mungu mtukufu katika neema. Nani mweni kushuhudia ukweli wa ahadi ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwao? Na maana nyingine nzuri za shahidi na kufa shahidi ambazo zinaliongezea utukufu na cheo, zinabainisha nafasi ya mashahidi kwa Mola wao mlezi. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل اعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنه عرفها لهم نا وليوليوا katika njia ya Mwenyezi Mungu hata zipoteza amali zao atawaongoza na awatingizee hali yao na atawaingiza katika pepo aliyowajulisha. Na hakuna jambo linalomfanya mwanadamu awe na matarajio zaidi ya rehema za Mwenyezi Mungu mtukufu kuliko mtu kuitoa roho yake kwa ajili ya nchi yake ambayo aliitetea na akafa kwa ajili hiyo. Atapata malipo ya juu ya mashahidi, nayo ni biashara isiyoharibika. Ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bianna lahum aljanna. Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao kwa kuwa wao watapata pepo. Kwa hiyo nafasi ya ushahidi ni katika nafasi za juu zaidi kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu kuna madaraja yake. Na daraja la juu zaidi ni kufa shahidi katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu katika kupambana na adui kwa ajili ya ulinzi wa nchi na kwa kutafuta fadhila zake Mwenyezi Mungu mtukufu. Anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, hakuna kilicho bora zaidi kuliko matoni mawili na athari mbili, toni la machozi kwa ajili ya kumogopa Mwenyezi Mungu mtukufu na toni la damu inayomwaga katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na athari mbili ni athari katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu na athari katika farazi miongoni mwa farazi za Mwenyezi Mungu mtukufu. Kuna aina za shahada ambazo hazikadiriwi kwa thamani yake ilivyo juu, na miongoni mwake ni kila aliyekufa shahidi katika ulinzi wa nchi yake au chochote katika mali za nchi hiyo au kwa sababu ya kazi yake ya kuinua nchi yake, kama vile askari polisi ambaye analinda misikiti na anawalinda watalii wanaokuja kuitembelea nchi yake, na yule anayelinda mabaki
ya yale na kuyahifadhi yasiharibiwa, na akafa shahidi kwa sababu nia yake safi katika kazi yake na kupupia kwake katika kutekeleza kazi zake kwa ufanisi zaidi, na kila mwenye kufanya kama wafanyavyo hao, basi atakuwa katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, kama vile mfanyikazi wa serikalini ambaye heshima yake kubwa ni kuzilinda mali za umma, na akafanya akiwa katika kazi hiyo. Vilevile mtu atakayefariki dunia kwa sababu ya kujilinda yeye mwenyewe au kumlinda mtu mwingine, au kwa kuilinda heshima yake au ya mtu mwingine, au kwa kuilinda mali yake au mali ya mtu mwingine, basi huwa atakuwa amekufa shahidi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yeyote atakayeuawa kwa sababu ya kuilinda mali yake basi ni shahidi, na atakayeuawa kwa ajili ya kulinda damu yake basi atakuwa shahidi, na atakayeuawa kwa ajili dini yake basi mtu huyu ni shahidi, na atakayeuawa kwa ajili ya watu wake basi huyu ni shahidi. Kwa hiyo watu wote hawa wanalinda nchi yao na mali zake, na wanazilinda mali zao, nafsi zao, heshima zao, ambazo Uislamu umeharimisha kushambuliwa, na ukaamrisha kulindwa na kuhifadhiwa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila Muislamu kwa Muislamu mwenzake ni haramu damu yake, mali yake na heshima yake. Kwani shahada ni tuzo ya Mwenyezi Mungu mtukufu kwa viumbe walio bora zaidi baada ya mitume na manabii, kwani wao wako katika daraja bora zaidi siku ya malipo, yani siku ya kiyama. Na miongoni mwa matunda ya shahada ni kwamba mashahidi hawahisi mauti na ukali wake. Na anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, shahidi hahisi chochote wakati wa kufa kwake isipokuwa ni kama anavyohisi mtu aliyefinywa. Na mashahidi wao husalimika na adhabu ya kaburini na fitina yake. Kuna mtu mmoja alimwambia Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu mtukufu, ikoje hali ya waumini wanaofitinishwa makaburini mwao isipokuwa shahidi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umri mtaji wa mapanga wanamtosha kichwani mwake, na wala matendo yao mema hayakitika milele. Anasema Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, kila miito hupigwa mihuri katika matendo yake isipokuwa yule aliyefia vitani katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Hakika yeye matendo yake mema yanaendelea kukuzwa mpaka siku ya kiyama, na ataepushwa na fitna ya kaburini, na watu hawa wana malipo makubwa mno, na watapewa kila wakitakacho kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa kutoa. Kwa hiyo shahidi husamehewa pale pale mwanzo wa tone la damu yake linapomwagika, na huoneshwa matokeo yake ya peponi, na huepushwa na adhabu ya kaburini, na huwekwa mbele na mafanikio makubwa. Vilevile shahidi hufufuliwa siku ya kiyama akiwa ni mwenye kuheshimika, akitoa harufu ya miski mwilini mwake. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ninaapa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu ampaye nafsi yake na nafsi yako iko mikononi mwake, hajeruhiwa mtu yeyote miongoni mwenu katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu anamjua aliyejeruhiwa vitani katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, isipokuwa mtu huyu huja siku ya kiyama na rangi yake ikiwa ni rangi ya damu na harufu ya miski. Ndugu zangu wa Islamu, ninasema kauli yangu hii na ninamuomba Mwenyezi Mungu mtukufu anisamehe mimi na akusameheni nini. Na katika hotuba yetu ya pili tunazungumza juu ya matokeo na malipo ya shahada. Alhamdulillah Rabbil Alamin, sifa zote njema ni zake Mwenyezi Mungu mtukufu, mola mlezi wa viumbe vyote, na rehema na amani zimfikie mtume wa mwisho katika mtume na manabii wa Mwenyezi Mungu mtukufu, bwana wetu Muhammadin na jamaa zake na masahaba wake wote na watakao wafuata.
ndugu zangu wa Islamu, hakika mashahidi wema wataendelea kudumu katika kumbukumbu za umma kama ruwaza ya kujitolea ushubabu pamoja na utukufu na nguvu. Na Mwenyezi Mungu mtukufu ametaka kuwapa maisha ya kweli ya milele yasiyo na kifani, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين ولكبيس وسوى زنية وليؤليوا كتكنجيا من زمونك كوا نيميتي بل هاوني وهاي ونرزكيوا كوامولاوام ليزي ونفرهيا aliyowapa Mwenyezi Mungu kwa fadhila yake. Na wanawashangilia wale ambao bado hawajajiunga nao wali nyuma yao, na kwamba haitakuwa hofu juu yao wala hawatuhuzunika. Wanashangilia neema na fadhila za Mwenyezi Mungu, na ya kwamba Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa waumini. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, roho zao ziko katika midomo ya ndege wa kijana walio ndani ya pepo, wanaviota vyao vilivyotundikwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Ndege hao wanaenda popote watakapo ndani ya pepo, kisha wanarejea katika viota vyao, na Mola wao anawaangalia kisha anasema, je, kuna kitu chochote mnachokitamani? Watasema, tutamani kitu gani sisi wakati tuaenda pepote tutakapo ndani ya pepo? Atawauliza hivyo hivyo mara tatu, na wanapoona hawataachwa bila ya kuulizwa, watasema, ewe Mola wetu mlezi, tunataka turejeshe roho zetu katika miili yetu ili tuuawe tena katika njia yako. Na tunapoona kuwa wao hawana haja yoyote, basi huachwa. Ni kwamba atakayemwomba Mwenyezi Mungu mtukufu kuwa shahidi kwa kweli na nia safi, basi Mwenyezi Mungu mtukufu atamfikisha katika daraja hilo. Na anasema mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote atakayemwomba Mwenyezi Mungu mtukufu shahada kwa kweli na usafi wa nia, basi Mwenyezi Mungu mtukufu atamfikisha katika daraja hilo la mashahidi, hata kama mtu huyo atafani atafia kitandani. Kwa hiyo mtu yoyote atakayekuwa na shauku kubwa na kuilinda dini na nchi yake pamoja na kulinda mali za umma, na akafia katika njia ya Mwenyezi Mungu mtukufu, basi yeye ni shahidi. Kongeli nyingi kwa wale aliyowachagua Mwenyezi Mungu mtukufu kwa ajili ya kuwa mashahidi, nami wakarimu kwa kuwa karibu na manabii waseme kweli na wema, na akawaneemisha kwa ukaribu huu, ambapo anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa man yuti Allah wa rasul fa ulaika min allazi ma allazina an'ama Allahu alayhim min an-nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Na mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume hao wa pamoja na wale walioneemisha Mwenyezi Mungu miongoni mwa manabii na masiddiqi na mashahidi na watu wema, na uzuri ulioje kuwa pamoja na watu hao. Ewe Mola wetu mlezi, tunakuomba uwarehemu mashahidi wetu na uilinde nchi yetu na nchi zote duniani. Na dua yetu ya mwetu, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.